It is a fact of life that people have been going to pubs or to eateries. They order one sausage with two beers. They eat that one sausage. Anakula hiyo sausage moja na bia mbili. Si ukagua dhuda na makaga Ligos mi upenda sana zikindindi Ndiki bui bui natandika kama ustadi Na izo haka ndogo saki didi Wapi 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 ni majiki si mwaka ngako sana Wapi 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 ni majanga si Kome jani nasikia tu sauti shida ni gani Mwenye ukiwaka moto tunadhani ni gava imefika Kume ni wewe Ama nyinyi ni wale Gava ilikuwa inasema sausage moja Sijui bia saba Majama Shere si baya Lakini shere ukipiga mtaa Ni sawa Mambo ya pati mnajua gava ili kata Gava iko wapi hapa sasa Gava iko wapi mwini gava Kwani sanitizer ni nini kasi pombe? Mwini klabu imefungwa. Na sanitizer ni nini kasi pombe? Hii ni sanitizer yote. Sanitizer ni pombe bro. Na sanitizer tunatembea nayo. Haina shida, unaweza kuwa unatembea nayo. Kuna oda ukunywe home. Eh, ukunywe home lakini si hapa. Hapa ni home. Sanitizer si dawa, wacha ni lambi. Majamaa, iko hivyo. Tuelewane hapo hivyo. Iko nini? Sawa. Hii ugonjwa ni corona. Hii ugonjwa ni serious sana. Unaona? Unaweza kaa hivi, kumbe mnaambukiza nani. Unaona? Huko hivi una transmit hiyo disease kwa mse mwingine. Hebu kwanza hiyo distance kidogo, maintain kidogo. Vaa mask. Eh, unajua si poa. Sherehe si mbaya, lakini chukua sherehe yako aende upigie mtaa. Cheki mimi bora msiseme sikuwasaidia mimi. Mkigenya hapa mimi sikuji kwa matanga yenu bro. Lakini nishawaambia.